Haya, kwa yeye ambaye umemwambia na mwenzako minibus imeanza na yeye aje apate kile ambacho tunakipo ndani ya minibus leo, safi sana. Mada yetu ya kwanza, je, kumfungulia mtoto akaunti ni kumjenga, ni kumdumaza ama kumjenga? Mada ya darasa. Jamani, wazazi tunajua vile ambavyo wanahangaika kwa ajili ya kuandaa mazingira ama maisha ya watoto wao. Kiujumla ni katika kujenga familia. Yaani mtu lazima anaitengeneza familia yake iwe familia bora ambayo watoto wanapata elimu, watoto wanakula vizuri, watoto wanakaa katika malazi mazuri. Yote hiyo ni kazi ambayo wazazi wanaifanya usiku na mchana, wanawaza wafanye nini kutatua hali ngumu ya maisha na kuhakikisha kwamba kuna zile huduma maalum mtoto anazipata. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba watoto wanatayarishiwa maisha yao hususan kielimu ili hata hapo baadaye ije kuwasaidia katika maisha yao. Yaani ni moja ya kuandaa wao kuja kujitegemea. Lakini kikubwa wazazi huwa wanaweka akiba ili ije kumsaidia. Saa nyingine kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini kwa kuweka akiba ni njia moja hapo ambayo wazazi wengi huwa wanafanya. Sasa labda sisi huu mtuulizani. Najua wengine labda sio wazazi lakini watasema sisi tunaweka akiba kwa njia gani ili kuja kuwasaidia watoto wetu. Njia za kuwekea akiba kama kwangu mimi, kama ulivyoongea mada yako inavyosema kwamba ni benki. Benki ni muhimu, na benki si kwamba kwa ajili ya mtoto tu, hata wewe mwenyewe ukiwa na pesa ni vizuri zaidi kuweka benki, kwa sababu inakuwa inakusaidia kwa matatizo ya baadaye ya mbele. Kwa hiyo hata mtoto kimwekea akaunti benki inakuwa vizuri. Hiyo hapo inasaidia kwanza mtoto mwenyewe kumjenga msingi ya kuwa na nidhamu ya fedha. Unaona? Kwamba mtoto kishamfungulia account inaanisha kwamba ushamjengea ule msingi ya kuwa na nidhamu ya fedha. Ili mwenyewe ajue jinsi gani ya hela nitaitumia na jinsi gani ya hela nitahifadhi. Unaona? Kwa sababu ukija kuangalia vijana kama sasa hizi wengi tunalamika maisha kwa magumu kutokana kwamba hatujajengea ule msingi wa nidhamu ya fedha. Jinsi gani fedha tuihifadhi ili baadaye ifanye nini? Ije kutusaidia. Twende kwenye zamadari tukapate maelezo zaidi. Kumfungulia mtoto account ni kumjenga. Kwa nini ni kumjenga? Ni kwa sababu utakapomfungulia mtoto account, kwanza kabla hujamfungulia, tunatoa elimu ya kifedha kwa hawa watoto. Tunawaelezea jinsi ya kutengeneza budget, jinsi ya kupunguza matumizi yao ambayo sio kwa ya lazima, wakafanya yale yaliokuwa ya lazima. Kwa mtoto unapokuwa umemfungulia account, atakuwa tayari anajua kwamba anatakiwa au anaweka akiba kidogo kidogo. Kwa sababu katika maisha kuna malengo, hata watoto pia wana malengo. Mtoto anaweza kaa na lengo labda la kununua baiskeli, lakini hiyo hela kwa sasa hana. Lakini akiwa ukimwelekeza kwamba ukiwa unaweka kidogo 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 ndani ya labda kila siku au kila wiki, ndani ya miezi kadhaa ile hela yake ya baiskeli itafika na atanunua baiskeli. Mtu yoyote anaweza kaweka pesa kwenye akaunti ya mtoto ikiwa ana ile namba ya akaunti na majina ya yule mtoto. Na kwenye kuchukua, kwa sababu huyu bado ni mtoto mdogo hajafikisha miaka 18, mtu mwenye uwezo wa kutoa hela kwenye akaunti ya mtoto ambao hiyo mtoto akaunti ni mzazi wake au mlezi wake yule aliyomfungulia akaunti. Na ikiwa kama ni akaunti ya yule mtoto kuanzia miaka 13 mpaka 17, hata yule mtoto mwenyewe ana uwezo wa kutoa hela kwenye ATM mashine. Kwa sababu huyu tayari ni 13 mpaka 17 kwa anajielewa. Tutampa ATM kadi na ataweza kutoa hela mwenyewe kwenye ATM nje. Lakini atatoa mpaka shilingi 50,000 kwa siku. Kwanza mtoto akifungua account kitu tunampa kibubu. Kwa nini tunampa kibubu? Kwa sababu mtoto hana hela nyingi, aweza kana uwezo kuja kuweka hela kila siku benki. Lakini anawezekana kwa siku akawa na ile shilingi 50,000 yake akaitumikiza kwenye kibubu. Ndani ya muda atajikuta ana hela nyingi akaja kuziweka benki zote kwa pamoja. Japokuwa pia benki tunapokea amount yoyote ile, kiasi chochote. Kwa hiyo inamwezesha huyu mtoto kuweza kuweka akiba na kuendeleza akaunti yake. Kwa mzazi ambaye hajamfungulia akaunti mtoto benki au haoni kwa nini amfungulie mtoto benki, wito ambao tunampa ni kwamba kwanza akimfungulia mtoto wake akaunti benki atakuwa na uhakika kwamba wapi anaenda kumwekea yule mtoto hela. Na pia akaunti ya mtoto ina faida. Mwisho wa mwaka benki nayo ipo katika kumsaidia yule mtoto afikie malengo na mzazi wake. Kwa kuna faida ambayo mzazi au yule mtoto ataipata kwenye ile akaunti yake mwisho wa mwaka kutokana na ile iliyopo kwenye ile akaunti yake. Haya, kwa maelezo yao tunaona njia ambayo imeshauriwa jamani ni kuweka akiba benki kwa sababu ndio njia sahihi na salama niseme. Lakini mzazi una uwezo kulingana na uwezo wako mwenyewe, yani kumwekea mtoto kidogo kidogo, na pia yeye inamfundisha kama vile ambavyo tumesikia. Anaweka kwenye bubu.
kwenye kibubu. Ehe, mtoto anapewa kibubu lakini na wewe mzazi pia unafungua account. Kwa hiyo anajifundisha kule huku wewe unazidi kumwekea akiba. Na yeye pia akipata kidogo kidogo kama akikua kulingana na umri ambao tumetajiwa hapa, naye anakuwa anaweza akaweka. Lakini sasa tuulizane jamani. Ni kweli tunatumia njia hii kwa ajili ya kuwawekea watoto wetu akiba? Ni kweli wazazi tunawafungulia watoto wetu account? Kwanza undani nani ana mtoto? Au watoto? Mnyorose mkono. Nani amemfungulia mtoto wake account? Hapo. Umeona mmoja, ehe? Mimi na watoto watatu. Wa kike wawili na wa kiume mmoja. Lakini walipoanza tu darasa la saba, wote mimi niliwawekea kila mmoja akaunti yake kwa jina lake. Mpaka walipokuja kufika kuanzia form 1, mimi nilikuwa najaribu kuwaongezea. Huyu nikimwongezea 10,000 na huyu 10,000, nilikuwa siwabagui. Lakini mpaka walipokuja kuanza chuo, walikuwa wameshajua kuendesha akaunti. Kila mtu alikuwa ameshajua kuendesha akaunti yake walipoanza form 1. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba kumfungulia mtoto akaunti ni kumjenga, kwa sababu kuna leo na kesho. Aidha unafanya kazi au unafanya biashara. Kama mtoto hajui kutumia akaunti, aidha wanaweza kutumia wajanja wengine ambao ni wanaelewa zaidi kuliko yeye, wakawaibia wale watoto mali zako ulizoziacha, wakawapora wale watoto wakabaki maskini. Kiweka hela benki ni faida, lakini vile vile ardhi utakayonunua leo mfano shilingi 200,000, baada ya miezi au mwaka ni uweze kupata tena kwa kiasi kile. Kwa kuna kipaumbele naweka mimi, natumia mpango huo muda huu kwa wao kuwajenga. Hivyo unafanya wewe mzazi. Je, wao kuja kuwa na experience, eh, nidhamu ile ya fedha wenyewe unawajengaje? Kwa mfano hapo ambapo nataka kuchukua kodi ya nyumba, huwa nakaa na wale wakubwa wawili, nawaeleza sasa hivi nimefikia muda wa kwenda kupokea kodi kwa mpangaji. Tutapokea hii kodi, nimeandaa hapo mkataba, kwa hiyo nawaelekeza wao wanapokea ile pesa. Alafu mimi nina account number yangu. Kwa inaelekeza wao wanakwenda kuweka ile pesa. Na uwezi kuamini ni kwamba mpaka password zangu za namba za siri nimeshawaelekeza wale. Lengo ni kuona kwamba kesho na kishukua na wao waje waitengeneze familia yao kwenye mazingira ya kutunza pesa benki na si kuweka ndani chini ya kitanda. Sasa kwa nini, kwa mfano wewe umesema umefungua kwenye akaunti yako? Yes. Kwa nini hukuweza kuwafungulia wao wenyewe kwamba kila mtu kama umewapa mpaka na password ya kwako? Kwa nini sio kusimwa kufungulia kila mmoja na akaunti yake, alafu ukawaangalia kila mmoja vile ambavyo ana uwezo wa kutunza pesa? Yes. Sasa huu ni ushauri ambao nitaubeba nikienda kumaliza situation kutokana na maneno mazuri ninamwambia sasa. Safi, safi. Sawa, eh, good. Yo, safi. Mimi naitwa Abubakar. Kwanza kwa nini hujamfungulia mtoto? Sijui kwanza mdogo ana miezi 6, ila una umuhimu wa kumfungulia akaunti mtoto. Kwa sababu sasa hivi ana miezi 6, mpaka ikijafikia kipindi ambacho yeye atakuwa na mahitaji muhimu ya kutoa kwenye akaunti, kwa sababu akaunti nayo ina kipindi. Kwa mtoto wa miezi 6 una kipindi cha kumtoa hela. Ikijafikia kipindi hicho itakuwa ni hela nyingi, kwa sababu sasa hivi atakaa 5,000 kwa wiki, 1,000, 2,000, hadi ikijafikia kipindi ana miaka 5 tayari ni hela nyingi. Unajua kumfungulia tu mtoto akaunti then ukamwacha, usimueleze umuhimu kwamba nimekufungulia hii kwa sababu gani. Mtoto nitakao kae naye kwanza, unaongea naye kwamba nimefanya hivi mwanangu kwa 1, 2, 3. Hata kama akiwa bado mdogo, labda ana miaka 7, 8, atakuwa anaelewa kwamba hata kama utakuja kuondoka hapa duniani, atakuja kujua kwamba baba alikuwa anazungumza kitu kama hicho, kwamba alinifanyaga hivi kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Na unamwambia kabisa hii hela ni kwa ajili ya 1, 2, 3. Kwa hiyo ni vizuri mtoto kufunguliwa account, lakini inatakiwa mtoto aelezwe, afahamishwe, aelimishwe kwamba mwanangu nimekufanyia hiki kwa lengo la mimi nataka usome, kama ndio huo umefulani kusoma. Mwanangu mimi nimekufungulia account, hata kitokeo umefeli shule, sio tu masomo ndio yanaendesha maisha, hii hela unaweza baadaye ukaifanyia hata biashara. Januari inakuja baada ya huu mwezi. Inakuja hapo inahitajika ada na nini. Sasa kipindi hichi ambacho tayari maisha ni magumu, unaanza kujipanga ada. Kama ulikuwa hujaweza kuweka kidogo kidogo, tayari inakuwa shida kwa mtoto. Inakuwa wasiwasi, mtoto anachelewa kufika shuleni kwa wakati kwa sababu tatizo nini? Tatizo ni ada. Kwa ukimfungulia mtoto account, ukajua tayari kule ana fedha zake, wewe utafanya mambo yako kwa uhuru, na yeye pia atakuwa na uhakika tu wa kwenda shuleni
na kupata vifaa ambavyo vinastahili. Wenzetu wa Tanzania wa asili ya Kihindi, wao hata mtoto wana mtoto mdogo wanaanza na mtoto wanapo, kwa sababu wengi ni wafanya biashara, mtoto anaanza kuelezwa mambo ya akaunti kuanzia akiwa mdogo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi hata kama baba atakuwa hayupo, unakuta yule mtoto anaweza kuendesha zile biashara vizuri na kutumia ile akaunti vizuri bila baba kuwepo. Sasa sisi wa Afrika tuna tatizo moja, hatuwafungulii watoto wetu akaunti na wala hatutaki kuwajue. Kitu ambacho baba anapoondoka, hata kama alikuwa na pesa kiasi gani, inakuja kutokea yule mtoto atakapokuwa baba amekufa, yule mtoto anakuwa kama vile mtu uliyemfungua mbuzi ambaye hajawahi kuona mwanga. Akiona mwanga ni spidi tu, ni kukimbia. Kwa hiyo yule mtoto atatumia zile pesa kwa njia ambayo sio. Mwingine anataka kama alivyosema baba hapa, anza kujaba klabu, vitu vipo vipi, hiyo tofauti. Lakini mtoto akitoka hapo mdogo anakuwa na heshima pesa. Kwa hiyo kufunga mtoto akaunti ni jambo zuri sana. Tunawashauri nini sasa wazazi wengine kule ambao bado hawajafungua akaunti au wengine walikuwa hawana hata wazo la kusema wafungulie watoto wao akaunti? Ninawashauri wazazi wafungulie watoto akaunti, ni kitu kizuri. Kwa maana kwa saizi huwezi jua wewe kesho utaamka mzima au utafanya nini, utakuwa umepoteza nini maisha. Unajua ukimfungulia mtoto akaunti umeshamwandaa kujua kwamba mwanangu kesho mimi nitakuepo au sita kuepo. Unaona? Kwa sababu ukimdegeza mwa mtoto wako kwamba mimi muda wote mwanangu nipo na wewe, ni uongo. Kwa maana inawezekana ukafungulia akaunti lakini hujampa ile elimu kwamba mimi mwanangu siku nikija nipotee nisiwepo pamoja na wewe, hiyo hello itumie vipi. Kwa hiyo wakati mwingine kufungua akaunti kunamsaidia mtoto kwamba kesho nitakuwa na baba au nitakuwa peke yangu, fedha ni kitu kizito. Lakini kuna watoto wa kike ambao wanaingia kwenye vishawishi vya hela kwa sababu hawajui hela. Unakuta mtoto wa kike wao umezoea kumpa 2000, 1000 labda 500 ya shule. Lakini baadaye anakuja kudanganyika na 10,000. Akiona ile rangi nyekundu anakuja kudanganyika. Hiyo kisha kwa amemfungulia account na akijua kwamba yeye mzazi wake ana hela akamwekea. Kwa hiyo atakuwa anasimama sana kwenye masomo. Swala la hela kwake itakuwa sio tatizo. Unajua mimi hela nyumbani ipo, mzazi wangu kaniwekea hela na kama nina shida ya hela nitaenda kutoa kwenye account yangu. Wewe mtoto wako ni wa kike? Ni wa kiume. Kwa hiyo anakopo yeye tayari amesimama kwenye masomo, anajua hela ipo. Huwezi kumdanganya kwamba chukua 10,000 ukale chips. Anajua mbona ipo, baba kaniwekea. Kama nina hamu ya chips nitaenda kutoa kwenye akaunti yangu. Na uzuri wake wakifikia miaka 13 wanaruhusiwa kutumia ATM kadi zao. Kwa hiyo akiwa na tatizo la hela atatoa hela yake. Kuona kwa umesaidia kupunguza napo vishawishi vya kumkatisha mtoto wake kwenye masomo. Kwa baba hapa ambaye na wewe umepata elimu, unawashauri nini wazazi wengine kule ambao hawajafungua akaunti za watoto wao? Kwanza kabisa mimi mwenyewe binafsi hapa, yaani mpaka kufika mwisho wa mwezi nitakuwa nimeshafungua akaunti za watoto wawili. Nimechukua hii kitu hapa, ni kizuri sana. Kwa wazazi ambao hawajafungua akaunti kama ambao mimi sijafanyia watoto wangu, hichi kitu ni muhimu sana, kwa sababu kwanza unapofungua akaunti pesa zinakuwa ziko salama. Mtoto anaingia kwenye mazingira kuwa na adabu ya matumizi ya fedha tofauti na vile mtu anapoweka hela nyumbani. Wapo wenye uwezo mkubwa, lakini tatizo ile elimu ya kuweza kutambua kuhusu swala hilo bado kidogo mtihani. Kwa hiyo kubwa zaidi ambayo ningependa kushauri ni kuzidisha tu elimu, hasa kama vipindi kama hivi mzazi anapokuwa anasikiliza, anaona, kwa hiyo tayari anafunguka na kuweza kufanya hiyo hatua. Kwa kubwa zaidi hapo ni elimu. Ndoweza nikashauri hapa vipindi viongezeke kuhusiana na masuala ya elimu kutoa kwa wazazi, muhimu kwa kufungua kumfungulia mtoto akaunti, sababu wazazi wengi bado wanamtazamo basi. Sisi Masai tutaendelea kupashana habari, tutaendelea kuleta mada kama hizi ambazo tutawajenga hata wazazi wale walikuwa ambao walikuwa hawafahamu muhimu wa kufungua akaunti kwa watoto. Tutajitahidi sana kuendelea kuelimisha, kwa sababu ni swala la muhimu, ni swala la kuwajenga watoto, lakini pia ni kwa ajili ya kujenga maisha yao. Na mimi ukitokekaa wewe unanifasha hiyo hapa kila makati hii, na mimi nisidi kukumbuka nisahau. Tembelea kurasa yake. Mzee tumia Kiswahili kizuri. Anakupasha bana, sio kufasha. Baje niambie huyu kwanza. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama na wewe sasa kwa umuhimu, na na wewe umfashe sasa na mwenzako hiyo habari hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Sasa hivi tunaenda mapumziko, tukija tunaingia mada yetu ya pili, usitoke hapo.